Republic of Burundi Fleetness. But to plant the next tree. His Excellency the President of the Republic of Burundi to witness. Anatia sahihi kitabu cha wageni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wa mabwana Jamhuri ya Burundi, na amekwisha tia makofi. Asante sana. Nitamwongoza sasa Mheshimiwa Mheshimiwa Rais wa Burundi na Jamhuri ya Kenya wamepata upendo.